Mama. Ah, we! Nini? Hala. Siku mzima nimeshinda nikikupigia simu uwezi shika, si ndio? Simu yangu ilizima. Shut up! Ulikuwa wapi? Ulikuwa na akina Alan, si ndio? Niangalia nikikuongelesha, ulikuwa na akina Alan. Nilikuambia nini kuhusu Alan? Mtu wana kazi unaenda na yeye wapi? How do you expect to feed me? Nina kusumbuanga wewe? Oh, sasa na kuongelesha umenyamaza, si ndio? Hauna mdomo? Sasa. Nyamaza! Usinirushie hiyo mdomo, nonsense. Pesa ya chakula iko wapi? Hauna umekuja, umeingia, sasa umeketi ni kusave. Aki. Nyamaza! Stupid. Ah. Nini? Niangalia nini? Nashanga. Fungue hiyo mdomo tena uniongeleshe. Jaribu tena ufungue hiyo mdomo. Nguo ulipeleka zitengenezwe? Nilikutuma upeleke nguo zishono, zilishonwa. Sasa ni mama. Najaribu. Nyamaza, unanijibu na nijibu nini? Si nilikupigia simu. Nikikupigia simu mbona hukushika unijibu? Sasa ndio umepata mdomo, si ndio? Sasa ndio umepata mdomo. Haya kujibu. Unasikia? Enda ukanunue vitu za kupika. Unasikiza nikwambie? Jaribu fungue hiyo mdomo tena. Enda ununue vitu za kupika. Ati? Nanua nini na nini? Nimekwambia usi... We! Nirudi hapa nikupate. Kota tu ya kuingianga UDM.